Matwai. Sema ba. Kulize. Kulize kama hujasahau. Jina lako ni nani? Jina yangu. Si ndio swali tu Matwai. Sasa who came up with the name Matwai? Ai. Matwai si Kisungu. Unajua. Na mimi si Mjaluo. Ni kwani wasungu? Kwani wasungu? Mimi ni Mjaluo. So jina Matwai likujaje? Si kama sikujua Kisungu jina basi kwa Kisungu. Matwai. Matwai. Umeleza jina gani nani? Si nimesikia Basir si jina. Lakini sasa Wajaluo naona shida. Aweze mash. Basir. Sema tu Bashir. Kwa jina zingine. Hadi wenye walianzisha sijui wako wapi. Niko na besti yangu. Aliniambia something yangu iko kwa dirisa. Nini ya? Champagne. Champagne. Kumbe alikuwa anamaanisha ile pombe inatoka champagne. Hiyo si unajua Wajaluo wanasrafu vitu si za maana. Ni nini Mjaluo anasrafu? Mercedes Benz. Range Rover. Toyota V8. Okay, but why? Tuko ndani ya Otibe Radio. Otibe Radio. Otibe Radio is an upcoming radio. Inahoji wasanii. And I just want to you to tell me few about you. What do you do? Unafanya nini? So far, what do you do? What have you done? Mimi nimefanya vitu mingi. Sijui hata nianze wapi. Hebu anzia tu katikati. Kwanza unajua hata maisha imenitesa. Hiyo ni kitu kimefanya. Maisha mekake na kutesa. Iyo, tumetesana na maisha. Sasa sitaki maisha. Nataka sinye wewe umefanya. Personally. Nimetesa. Mi nafanya comedy. Nafanya comedy. Lafu tulia. Nafanya stand-up. Tulia. Stand-up comedy na maisha nini? Stand-up comedy ni ile comedy sasa unaenda mbele ya watu. Unasimama. Alive. Uonge wa cheke. Unapewa microphone. Uonge wa cheke. Ikibounce inaitwa kupanda mlima. Sasa kama comedians hawataki kupanda mlima. Na wakati unaendanga au tunasikiaga aje? Ati unataka inaitwa hii ya kupanda mlima maudio. Kukwea, kukwea. So watu wanataka kukwea mlima, lakini comedian hataki? Hataki mlima. So wewe unafanya stand up comedy? Nafanya apart from stand up comedy unafanya hizi ma clips. Ziko kwa YouTube. Clips tu zote. Ziko YouTube kwa zote. So long as is entertaining. Unajua specific. Funny clips, which clips? Mostly kitu naweza sema, ziko based on comedy. Comedy. But entertainment pia, unaget. Hiyo ni kitu kama. Iko vipi uko expect bro, 7,500. Hiyo ni bakuli. So, unakuwa nasema, unafanya comedy. Zuri una post YouTube. So far, unaweza kukamani video ngapi? Aye. 114. 114? Najua 14 zile kuamua. Nisa umoka na hile ya kwanza, ni hile ya fiki ya watu. So, unasema, mwaje ilisha fiki ya watu? Ilisha umoka ni hile ya fika. Watu waende waone, ilisha umoka hiyo. So, ulikuulize, wajua comedy, iko. Asulama suja umoka, badu nafufanya live. By the way, you need to... So, lazimu relate between comedy na live. So, how do you do? Comedy na live, unajua by the way, inasumbua. Exactly. It's very challenging. So hard. Sasa unapata kama mtu anakuambia like mtaa mimi. Ati mimi ni wazimu. Mara natumia bangi. Mimi mwenye nisipita kama yenye mtu anavuta. Nishalewa. Lakini mtu anakuambia anatumia bangi. Usisikie vibaya. Inaweza kuwa hata cooperative. Ama Equity. Sasa unapata nini? Usikatae. Unamuuliza ni bangi gani? Sasa mimi sasa kitu inabidi nifanye, ni kubali tu. Ni kitu hiko. So, ukimtuma kuona kazi. So, 100% live, 100% comedy, how do you do? Na, unaweza relate aje? Inabidi, sasa ni kujipea na time. Exactly. Lazima balance, schedule yako. Lazima tena doingie, lazima pia ukule, lazima upige club, lazima uvae, lazima upige look. Because unajua hii pia ni kaa kazi. Exactly. Lazima ufanye kazi, na uifanye kama haijajipa. Ikijipa ni kama kazi fulani, ni kama mwenye anafanya bangi.
Unaso unamaanisha mtu anaweza acha kazi ya bank aende kazi nyingine? Si ndio, unaweza acha kazi ya bank ufanye talanta ikiomoka bwana. Sasa nikuulize. Na mtu anafanya kama please kama mogo. Hata vitu vya kiaga mogo. So, umeniambia lazima usukume zote. Juu bado comedy ianze kulipa. Na hii nyingine ni lazima uvae, lazima ukue. Lazima. Uwezi piga comedy. Najua, acha nikwambie kitu moja, najua mdemo. Lakini si mbaya tukiongea. Because the reason why comedians wananga madem is because girls want serious relationship. Si kweli? Which comedian have you ever seen serious? Hiyo ni kuharibu career. Si kuharibu career. Eric Omondi, Eric Omondi president of Africa comedy. Ako tu na madrama queen. Afunga kwa serious. Hata dem, hata dem yako anaita dem ana. Unajua hii comedy by the way, ukianza kuingiza seriousness. Hadi wewe unataka kuwa msasi. Huyu ni serious character. So comedy I take seriousness. I take hasira. Ni jokes. I take hasira. So umeniambia YouTube nafaa unipe handle zako. Ndio wasema wasontulia bro, mimi nakuhoji kabisa. Tulia. Nakupata. Usi utuambie handles zile unajiita YouTube. Vile unajiita Insta, vile unajiita Sijiiti, naitwa. Unaitwa. Okay, kwa YouTube, unajitaje YouTube? Naitwa Batuwai Chronicles YouTube. Batuwai Chronicles on YouTube. Batuwai Chronicles, ile Chronicles ya Biblia. Ile madrama za Chronicles. Okay, Chronicles. So hizo madrama, hizo, it's like a story. Exactly. With the drama. That's YouTube. So Batuwai Chronicles. Insta? Instagram, Batuwai K-E. Ukinitafuta na Chronicles bado utanipata. K-E na maisha ni? Si Kenya. Mimi ni Kenya. Unajua kisungu kidogo. Kisungu wezi ya. Pale Facebook. Facebook bado ni Batuwai, Chronicles, ama Batuwai tu utanipata. Exactly. So msa tafta clips zako mara mingi, akitumia the word Chronicles ako fine. Ukitumia, lazimu utumia Batuwai. Chronicles. Batuwai ndio most. Exactly. Sa Chronicles kongeza kunipata rahisi. Twitter bado hata Batuwai Chronicles, Batuwai KE. Okay. Na nimeona account uko nazo kama 15. Shida iko kwa Twitter. Ni sahihi niko na moja. Kwa moja. Sema pole pole. Sawa.